Welcome and welcome back to East Africa to News, where you get the latest news. Moses Kuria. Moses Kuria ameonekana pale kwa mitandao. Alikuwa kwa soko moja na alionekana akinunua boxer. Pia Moses Kuria alionekana akinunua bra, yani nguo za wanawake za kushikilia tits. We akisiasa wewe. Juzi tu tumeona Polycarp Igathe. Ne Polycarp Igathe ameonekana pale kwa hoteli akiwa waita, na pia ameonekana pale akiosha choo. We akisiasa wewe. Yani siasa zinafanya hawa wanasiasa wafanye vitu zingine zinakaa vituko. You know Moses Kuria ni governor aspirant pale Kiambu County, na pia ako ndani ya chama, na ako na chama chake inajiita chama cha kazi, na pia ako ndani ya Kenya Kwanza. Lakini je, tuna maswali mingi watu wanajiuliza, kwa sababu UDA iko na mgombea wake pale Kiambu County ambaye ni Kimani wa Matagi, na pia Moses Kuria anasimama pale kwa governor. So hawajui, tujui vile wamepanga kadi za na vile tukua. So hii picha ilionekana pale Moses Kuria alikuwa anapiga kampeni zake kwa soko moja pale Siasa Kiambu. Na hapo ndipo Moses Kuria anaonekana akinunua boxer. Lakini hii boxer inaonekana ni kubwa sana pale kwa mitandao. Watu pale kwa mitandao imeleta lot of mixed reaction. Watu wameongea sana na wanauliza okay, hii ni size ya Moses Kuria kweli? But let's wait and see. Tuone vile kutakuwa. Na pia vile alikuwa ananunua bra, watu walikuwa wanajiuliza, hii bra ananunulia nani? Ama ananunua tu je anataka kutafuta kura akifika na hapo aitupe? Let's wait guys. Tuone vile kutaenda. Ni mambo ni mingi, na wanasiasa wanafanya mambo mingi tena fani ambayo hawajakuwa kufanya hapo mbeleni. Thank you guys. Please make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya.